Msanii Harmonize kupitia mahojiano yake na kituo cha ST Bongo amefunguka namna anavyoweza kuachia nyimbo zake na kuwa hit, akieleza kwamba yeye hajui kama anatengeneza hit songs kwani anarekodi nyimbo nyingi, hivyo hajui ipi itapendwa zaidi na mashabiki na hajali kuhusu kutengeneza hit songs. Nanuku, ikiwa matarajio yako ni kutengeneza hit songs, hilo linaweza likachukiza. Sio kila nyimbo watu wataipenda, lakini kama akili yako inawaza kutengeneza muziki mzuri, basi utakuwa na mabilioni ya hit songs. Muhimu zaidi ni nyimbo nzuri, hivyo tu, na hilo ndio naliangalia zaidi, ameeleza Harmonize. Nanuku, kama naachia wimbo leo ukaupenda na ukauona ni hit song, sijali. Kubwa kwangu ni kwamba nimeachia muziki mzuri, ameongea Harmonize, ambaye kwa sasa anafanya vizuri na album yake inayokwenda kwa jina la Made For Us.